Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Habari za wakati huu, tunamshukuru Mungu ametujalia tumepata neema na ni neema ya kipekee kabisa. Mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni na utaratibu wetu uko vile vile kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana muungana nasi hivi karibuni. Mahali hapa ni pazuri sana, mahali hapa ni Mungu amepachagua mwenyewe kwa ajili ya kuhakikisha anakutana na watu wake, na wewe ni mmoja kati ya watu wake ambao amekusudia kukutana na wewe. Tunafahamu ametualika mwenyewe kabisa kupitia neno lake. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Manake una changamoto yoyote, una shida yoyote, una mateso yoyote, una magumu yoyote, kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha yako, kuna mambo hayajakaa sawa, kuna vitu vimeharibika kabisa, mambo hauyaelewi yanaendaje, haujielewi umeingiaje kwenye situation ngumu, kwenye changamoto nzito na unatamani utoke hapo, anakualika. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, moja kati ya mistari ambayo tumeizoea sana, ni mistari ya kumuita Bwana, just call him. Anasema niite nami nitakuitikia. Manake una situation yoyote, una changamoto yoyote, una magumu yoyote, kuna vitu unapitia kwenye maisha yako na haviko sawa, kuna changamoto zinakutoa machozi kwenye maisha yako, anasema niite nami nitaitika. Manake as long as you call him, ili mradi tu unamuita, ni lazima ataitika. Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Manake yoyote ambao unakutana nayo, Mungu anaweza akakusaidia. Biblia inatuambia hivi, maana hakuna gumu kwake. Manake kwake yote yanawezekana. Sijui ni ugonjwa ulionao, sijui ni madeni yanayokusumbua, sijui ni tatizo la ajira ama kazi, sijui biashara yako haiendi sawa, uchumi wako unaporomoka, labda kwenye masuala ya mahusiano, ndoa yako haijakaa sawa, watoto wako, elimu, chochote ambacho kinakusumbua, anasema ana uwezo wa kudili nacho. Respectively kabisa, ana uwezo wa kushughulikia mambo yako, kwa sababu Biblia inatuambia anajishughulisha sana na mambo yetu. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Yaani Biblia imejaa ahadi nyingi sana. Ukitoka hapo unakutana na ahadi, ukipitia jambo hili unakutana na ahadi, ukitamani mambo fulani kwenye maisha yako yatokee kwa ubora unakutana na ahadi. Biblia, na ndio maana mara zote nimekuwa nikisisitiza madhabahuni na nitaendelea kulisisitiza jambo hili. Kusoma Biblia ndio msingi pekee wawe kumjua Mungu na kuzijua ahadi zake kwenye maisha yako. Unajua utakapopata neema ya kuzijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako, itakuwa hata rahisi kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake imani huja kwa kusikia. Manake utakapozisikia ahadi za Mungu. Nitolee tu mfano. Wanasiasa kipindi cha kampeni huwa wanapita maeneo. Kitu ambacho huwa wanakifanya, wanazungumza na wananchi, wanatoa ahadi ya kwamba mkinichagua nitafanya hiki, mkinichagua nitafanya hiki, nitawaletea hiki, nitarahisisha hiki, Kwa zile ahadi ndo huwa tunazichukua na zinatufanya tumuone huyu mtu bora na tumweke mbele kwenye mambo yetu. Sijui kama unanielewa vizuri. Wala huwa sio muonekano wake, wala sio gari alilokuja nalo, ama sio kitu kingine, elimu yake sio na vitu kama hivyo, no. Zile ahadi ambazo amezibeba kwa ajili yetu ndo huwa zinatufanya sisi tumuamini na tumpe nafasi. Na ndio maana sasa unapopata neema ya kusoma Biblia, utazijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Na utakapozijua ahadi za Mungu, utamfanya Mungu namba moja kwenye mambo yako. Utamfanya Mungu namba moja. Kitabu cha Waebrania kinatuambia, kitu cha kwanza lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Na jambo la pili, uamini ya kwamba yeye huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ametuachilia haya mafundisho tuweze kuyaelewa na tukae mguu sawa pale ambapo tunahitaji msaada kutoka kwake. Nafahamu huenda wewe nazungumza na maisha yako, unapitia, kuna kitu unapitia kwenye maisha yako na unatamani kuona mabadiliko. Kuna jambo unakutana nalo na unasema kabisa sitamani huu mwezi uvuke, bado niko na hili jambo. Hili jambo limenitesa miaka mingi, natamani nitoke kwenye haya mazingira, natamani nitoke kwenye huu ugumu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna kauli Roho Mtakatifu aliachilia madhabahuni ya kwamba kubali unachokubali na kataa unachokataa. Kubali unachokubali na kataa unachokataa. Yaani kama kuna kitu haukitaki kwenye maisha yako, kikatae. Usikiendekeze. Usikiendekeze. Kuna dhambi hauitaki kwenye maisha yako, ikatae. Usiiendekeze. Kuna kufeli haukupendi kwenye masomo yako ama kwenye biashara yako ama kwenye mambo yako, kataa hiyo hali. Usiiendekeze. Yaani kubali unachokikubali na kataa unachokikataa, kwa sababu kati ya vitu ambavyo Mungu hawezi kuingilia kwenye maisha yako ni swala zima la maamuzi yako. Swala zima la maamuzi. Na ndio maana mwanzo kabisa kuanzia hata kwenye wokovu,
ni lazima we ukiri kwa kinywa chako, ni lazima uconfess, ni lazima we mwenyewe uamue ndani yako. Anasema ukimkiri Bwana kwa kinywa chako na kuamini, yani ni lazima ukiri, lazima uamini, baada ya hapo utapokea wokovu. Lazima ukiri. Hizi ni hatua ambazo zinakuhusu wewe, kwa sababu ni maeneo muhimu sana ya kufanya maamuzi kwenye maisha yako, na kati ya maeneo ambayo Mungu hawezi akaingilia ni kwenye maamuzi. Ni kwenye maamuzi. Utakachokichagua kilicho sahihi, Mungu ataingilia kati kukibless ama kukibariki. Na utakachokichagua kilicho kibaya, adui shetani, mapepo yatavamia na kutekeleza kile ambacho umekikubali. Na ndio maana kuna watu unasema haupendi maisha fulani ya dhambi, kuna dhambi na kutesa na hauipendi, lakini haujachukua maamuzi ndani yako ya kukataa. Nakwambia ukweli, na unaelewa ninachokizungumza kabisa. Haujachukua maamuzi ya kukataa. Lakini light ukichukua maamuzi ya kukataa umaskini ulionao, mambo yatabadilika. Light ukiamua kuchukua maamuzi ya kukataa ugonjwa ulioko ndani yako. Manake neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini pia alilituma neno lake ili tuweze kupona. Alituma neno lake. Manake kama uponyaji kwako bado umekuwa changamoto, hili neno manake halina maana. Manake halina uhai, halina pumzi, halina uwezo wa kusaidia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa na lina uwezo kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake maamuzi yanabaki kwako. Ni wewe tu kwenye mazingira ulionayo apply neno la Mungu. Yani si unapitia changamoto fulani ya umaskini, changamoto fulani kwenye biashara yako haiendelei vizuri, mambo yako ya kiuchumi yameharibika kabisa, yameporomoka, hauko sawa. Manake kuna ahadi ambayo Mungu ameahidi kwenye Biblia. Na hiyo ahadi ukiapply, hiyo ahadi ukiichukua na ukaiweka kwenye situation ama kwenye mazingira ulionayo, na kufundisha siri kubwa sana. Na hizi ni siri ambazo yeyote atakayechukua hatua ya kuzifuata na kutekeleza, maisha yake yatabadilika. Chukua ahadi ya Mungu, iunganishe kwenye maisha yako, utayaona mabadiliko. Chukua ahadi ya Mungu kwenye Biblia, weka kwenye mazingira unayoyapitia. Weka kwenye mazingira ya umaskini ulionayo, mazingira ya madeni, mazingira ya uchumi kuporomoka kwenye mambo yako, mazingira ya biashara kutokukaa sawa, hasara kila mara. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba ni yeye anayetupa nguvu za kupata utajiri, wala sio kitu kingine chochote, wala sio wingi wa fedha tulizonazo, wala sio connection kubwa ya watu tulionao. Hapana, anatuambia mimi ndiye ninayewapa nguvu za kupata utajiri. Manake you have to connect, ni lazima ujiunganishe na huyu Mungu ili uweze kupata utajiri. Sasa maswala ya utapataje utajiri ama utafanikiwaje kwenye mambo yako, hivyo ni vitu ambavyo tunamwachia yeye, kwa sababu hapo tunaanza kuzungumzia njia, na neno lake linasema njia zake ziko juu sana, njia zake hazichunguziki. Manake ni lazima tu sisi tukubali kwanza ya kwamba ni yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Baada ya hapo, njia gani anazitumia sisi kupata utajiri anajua mwenyewe. Tunaamini, tunabaki pale kusubiri ama kuungojea muujiza wake. Naomba nikusomee andiko kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 13. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukakubali unachopaswa ama unachotaka kukikubali kwenye maisha yako, na namna unavyoweza kukataa na kitu kisitokee kwenye maisha yako. Nguvu ipo kwako, mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwenye Zaburi 27:13, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. I believe, naamini ya kuwa nitauona. Hapa anayezungumza ameshaweka imani, ameshaamini ya kwamba Bwana anakwenda kumsaidia. Hasemi nitaamini ama nitakuja kuamini ama niliamini, anasema naamini, it is present, ni wakati huu. Anasema naamini. So haijalishi mazingira ambayo alikuwa anayapitia, haijalishi magumu ambayo alikuwa anakutana nayo, lakini kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwenye kinywa chake ni kwamba naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Haijalishi umelala kitandani na zungumza na mgonjwa wakati huu, lakini amini neno hili. Nao una nafasi ya kulitamka kwa kinywa chako ya kwamba naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mimi sijui unazungumza ahadi gani na upo kitandani umelazwa na magonjwa. Mimi sijui unazungumza ahadi gani na magonjwa yanapishana kwenye mwili wako. Linatoka gonjwa hili, linakuja hili, inatoka hii, na wewe ni mdhaifu mara kwa mara, mara kwa mara. Mimi sijui ahadi ya Mungu unaiapply vipi, unaiapply vipi kwenye ugonjwa wako ama kwenye maradhi yako. Mimi sijui, kwa sababu neno la Mungu linatuambia sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia. Manake una kazi na una jukumu la kufanya, la kufanya. Huo ugonjwa hautakuondoa. Nisikilize nikwambie, haijalishi mimi nazungumza na HIV, ukimwi, nazungumza na magonjwa yoyote makubwa unayoyajua na usiyoyajua, lakini nazungumza nayo ya kwamba hayatakuondoa duniani. Hautakufa bali utaishi. Walitegemea wamekupa umri fulani, kiasi fulani cha muda ya kwamba hautavuka hapa. Manake hata wengine walikuwa na hili tatizo na hawakuvuka hapa. Manake hautaendelea mbele zaidi. Hata wengine walikuwa na, yani watu wanaishi experience za wengine. Nataka nitambulishe huu uwezo wa Mungu kwenye maisha yako.
ya kwamba chochote ambacho kinakutesa sasa hautavuka nacho. Amini ya kwamba utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amini ya kwamba utauona wema wa Bwana. Manake unayokutana nayo yatapita. Kama hayakuwepo na yalikuja, manake yataondoka. Nisikilize nikwambie, kama huo umaskini haukuwepo na ukaja, manake utaondoka. Ugonjwa haukuwepo na ukaja, manake utaondoka. Tatizo kwenye ndoa halikuwepo na likaja, manake litaondoka. Kama kuna mlango ulipitishwa ama tatizo lilipitia kwenye huo mlango, manake kuna milango mingine nafunguliwa ya hilo tatizo kuondoka. Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo. Jaribu. Mlango ambao uliruhusiwa jaribu likapita, kuna milango mingine ya kulitoa hilo jaribu. Usimkatie Mungu tamaa. Usivunjike moyo, mtu wa Mungu. Usijione umebaki peke yako. Endelea kumwamini Mungu katikati ya hayo mazingira, katikati ya hayo mazingira. Nitakuja kukusomea kitabu cha Danieli. Nitakuonyesha namna ambavyo ilifika mahali wenzetu tanuru la moto liko mbele, wanatupiwa, wakaambiwa sasa ni maamuzi yenu ya mwisho. Either msujudie hili sanamu liwe kama Mungu wenu au tuwatupe kwenye moto. Mimi sijui ungechagua nini. Hii ni siri ambayo utabaki nayo moyoni. Lakini walipewa hiyo option. Walipewa hiyo option. Wakasema ni bora kuliko kuabudu sanamu, kuliko kuabudu sanamu, ni bora tuingizwe katika huu moto. Tunajua Mungu wetu atatuokoa, lakini hata asipotuokoa, hatuwezi na hatutaweza kuliabudu ili sanamu. Manake ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika moto, hautateketea. Ujapopita katika magumu, Mungu yuko pamoja na maisha yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Hauna sababu ya kuvunjika moyo, hauna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu, unajua wakati mwingine tunapopita kwenye shida, tunahisi kwamba uwepo wa Mungu umeondoka ndani yetu. Tunahisi kwamba sasa Mungu yuko mbali na sisi. Tunahisi kwamba Mungu ametukataa, Mungu ametutenga, Mungu ametupusha wei, Mungu ametupeleka mbali na yeye, ni kama hatujali tena. Hapana, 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 hapana. Unapopita, Daudi anatuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Manake uwepo wa Mungu uko pamoja nawe hata katikati ya magumu unaoyapitia. Hata katikati ya magumu unaoyapitia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Endelea kumwamini Mungu. Majira yako yanakuja. Endelea kumwamini Mungu. Na kukumbusha, tuko kwenye mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hauna sababu ya kuvunjika moyo. Aliyeahidi neno hili ni lazima atimize. Wengi ameshawatendea hapa madhabahuni. Kwa nini ashindwe kukutendea wewe? Wengi ameshawajibu hapa madhabahuni. Kwa nini ashindwe kukujibu wewe? Shuhuda zimekuja nyingi sana na nyingi sana zinaendelea kuja. Kwa nini isiwe na kwako? Kwa nini na wewe asikukumbuke? Ni lazima atakukumbuka. Ni lazima atakutendea wema wake. Ni lazima atabadilisha historia ya maisha yako. Manake your testimony is coming. Your testimony is coming. Ushuhuda wako unakuja na utakuwa mkubwa kwa kadiri ambavyo umekaa kwa muda mrefu kwenye hilo tatizo. Ndio ushuhuda wako utakuwa mkubwa zaidi na zaidi. Walikujua na kukutambua kwa shida ulizonazo, ndo hivyo hivyo watakwenda kukujua na kukutambua kwa mafanikio na baraka na ushindi ambao utaupata. Your testimony is coming. Your testimony is coming. Do not give up. Usikate tamaa, maana ushuhuda wako unakuja. Usikate tamaa. Ninakuombea madhabahuni. Mungu akurehemu. Mungu ayakumbuke machozi yako. Mungu akitazame na kusikia kilio chako. Mara zote Mungu aone hatua zako ambazo zinapita na kupitishwa kwenye moto. Mungu aone moyo wako ulivyotoboka toboka kwa machozi, kwa mateso na maumivu ambao wakati mwingine umetengenezewa na watu ambao uliwaamini. Mungu aibadilishe historia ya maisha yako, ninakuombea. Mungu atengeneze chapter mpya, ukurasa mpya, ukurasa mpya. Kurasa zote zimepita. Mungu atengeneze ukurasa mpya kwenye maisha yako. Na wema wa Bwana uambatane na maisha yako. Mungu akutambulishe mwenyewe. Walikutambua kwa shida, walikutambua kwa mavazi yaliyochakaa, walikutambua kwa kiwango kidogo cha mshahara, walikutambua kwa kukunyanyasa, walikutambua kwa kukuajiri kwenye levo ndogo, lakini Mungu akakutambulishe mwenyewe katikati ya watesi wako. Ninakuombea Mungu akakutambulishe mwenyewe na akupe heshima na hadhi ya hali ya juu. Manake anakwenda kukuketisha pamoja na wakuu. Walidhani hautafika, lakini unakwenda kufika. Walidhani hautatoboa, lakini unakwenda kutoboa. Walidhani hautashinda, lakini unakwenda kushinda. Walidhani hautaendelea mbele, lakini unaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu unaenda pamoja nawe. Hii siri aliijua Musa mapema kabisa. Mapema kabisa Mungu alikuwa anaenda nao. Mchana alikuwa anatembea nao kwa wingu, lakini pia usiku alikuwa anatembea na wana wa Israeli kwa moto. Manake ilifika mahali sasa Musa akaanza kuzungumza na Mungu. Anambia, Mungu uwepo wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Manake ndo maombi yangu sasa kwa siku ya leo na majira haya, naomba uwepo wa Mungu uende pamoja nawe. Manake uwepo wa Mungu kienda pamoja nawe kazini kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna uharibifu utatokea eti. Nakwambia hivi ukweli kabisa.
Ukweli kabisa. Uwepo wa Mungu kiingia kwenye ndoa yako, mambo yote atakuwa shwari. Uwepo wa Mungu kiingia kazini kwenye biashara yako, mambo yote atakuwa shwari. Uwepo wa Mungu kiingia kwenye afya yako, kwenye masomo yako, na kila eneo la maisha yako, mambo yako yatakuwa shwari. Ninaomba uwepo wa Mungu uende pamoja nawe. Uwepo wa Mungu ukutangulie. Uwepo wa Mungu ukuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu, mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Endelea kung'ang'ana na Bwana, endelea kumshikilia yeye wala usimuache. Muujiza wako unakuja. Muujiza wako unakuja. Muujiza wako unakuja. Usimuache Bwana kwa sababu ya aina yoyote ile. Usimuache Mungu kwa ishu yoyote ile. Mungu anakuona, Mungu anakujua na yuko tayari kukusaidia. Kama amesaidia wengine, anakusaidia na wewe. Anakusaidia na wewe. Endelea kubaki madhabahuni hapa, endelea kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Your testimony is coming. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.